yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kama kawaida, chukua funguo, ingiza ndani ya Kabul's Miner. Chow, meow, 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 meow. Chow, meow, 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 meow. Kama kawaida is your boy, Safara. Gadi miti. Na slogan yangu inakuwa gani chimbe chimbe tete hunguli hunguli ya tau tau eke ye mkatakona ye vioro wangurai and without you know wow. Hey ladies and gentlemen, today I'm having a very good news. Kuna a brand new song iko hapa, ni audio iko hapa ndani, hebu shikilia. Shikiria vizuri karuma mkio na nani? Na kianuana, shikiria niyo ngoma vizuri yako. Shikiria vizuri sana. Aha. Kwanza ni wapima corona niyo na mkona ngapi? Aha. Ah, wako sawa, sanitize. Sanitize. Karuma usiangusha wimbo. So guys, mume sanitize, shikiria ni wimbo poa, shikiria ni wimbo poa. So guys, manze, tuko na new track. Banga. Itawasumbua. So guys, kama unataka kukua kwa video Safara Gadi Miti, this is the time. Kama unataka kuwa pia kwa video, this is the time. This is the time. Manze, kama unataka kukuja kwa hii shooting yetu, kuna vitu tu lazima utakuja nazo. Tunahitaji mtu wako na Bible, ukuja na Biblia, shati ya white, na longi ya black. Tunahitaji mtu wa kuja na Bible, shati ya white na longi ya black. Alafu mkuje juu, shooting itakuwa kali, ngoma ni kali. Hebu tungulia ni ngoma. Tungulia ni ngoma. Acha na moto. Umeona hii ruku? Hapa wewe sio hii ruku. Hii ndio ruku yenye inakuwa pale. Hapa ndani kuna ruku. Kuna ruku ya yenye Safara Gadi Miti watapiga hiyo siku hiyo ngoma. Ngoma yetu mpe tu drop next week video. Friday, si ndio? Friday next week ndio tunaachilia our new song video. So guys, kama unataka kutokea kwa video yetu, kuja kwa inbox ya Safara Gadi Miti at 0758 89 20. So guys, kama unataka kutoka kwa hiyo video, ni chat para Instagram at Safara_Gadi_Miti. Safara_Gadi_Miti official. Maze, na pia hata kwa Kanungu nusu anaweza nipigia wewe. Kama uko hata WhatsApp unaweza nipata. Facebook naitwa Safara Gadi Miti. Kama natakuwa pia kwa my video, uko welcome. Karuma, karibisha ni ya watu kwa video yetu. Sisi ndio wasani wakoza kwa appreciate fan wetu. Hii ngoma ni ya mafans wetu, by the way. So kama ni fan wa Safara Gadi Miti, na unataka, unasikia, yani unasikia, iyo day nataka kukua kwa hiyo video, nionekana kwa hiyo video. Uko welcome. No necessary equipment ni gani? Bible, kitu ya kwanza kabisa. Ukuwa na Biblia. Ya pili, shati ya white. Shati ya white. Ya tatu, rose ya black. Na tuwara. Ya nne, kiatu ya white. Ama black. White ama black. Hiyo ni qualification. Kozi video, hii video inaitaji. Ni zile video kaa diamond na napiga diamond black. Ile video inakuwa na crowd. Kwa wase. Unacheki? So, tunahitaji ya wase. So kama wani fanu unataka uzoe pata opportunity ya kutokea kwa kamenze. Kamu piga shukuri na Safara Gadi Miti. Fast, team Safara Gadi Miti na wapenda sana. Wewe umeachilia wimbo. Shikilia ngoma bana. Wimbo iko hapa ndani, hebu acha nitungulie. Ni moto. Eh, acha niingize nisikie mkono. Ngoja usitoe. Ni moto. So guys, keep subscribing to my YouTube channel. Na pale Instagram naitwa Safara hadi ngoja manijo tini na naitwa aje. Safara_GadiMitiOfficial. Safara_GadiMitiOfficial. Instagram, follow me at Instagram at Safara_GadiMitiOfficial. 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 Na mimi na the man behind the camera naitwa Director_Boni. Pale Instagram. Pale TikTok.
direct. Safari Academy TikTok, Safari Academy one. Guys, keep subscribing to my YouTube channel. And I will subscribe. Kendo's Wanda, Facebook, Kendo's Wanda, YouTube, bonda to subscribe, Kendo's Wanda, YouTube, msani, mgeni sana tunakuja, na kila mahali, TikTok, Kendo's Wanda, iyo siku ya shoot, tunafanya kitu moto, na by the way, challenges, mwambia challenges, tunafanya haji. Yeah, by the way, bando tunaendelea, niliwambia mpige ngome ya testimony, ile ngome yangu latest ya testimony, mwenye atoa video, mwenye atapiga testimony, from nani tumie kwa WhatsApp, yeah. Testimony. Yeah. Upige freestyle ya testimony, song yangu testimony YouTube. Yeah, yeah. Unitumie kwa WhatsApp 07-58-89-27-06. Mwene yeah. Mse mwenye atakuwa ametoa best yeah, testimony. Mwenye atakuwa yake viewer sana. Atarecord free. Yeah, na apate video ya free. Bas. So guys, wana taku waste opportunity. Don't waste opportunity. Mm. Bengerengere! Bengerengere! Ati huyu nanacho karuruma? Karuruma Kiriku, nilijiongeza ingine, anaitwa Kiriku sasa. Kiriku ni anaitwa presenter. Karuruma, aka Kiriku Mjanja.